wangu wana rasta. Tumetoka job manzi. Manzi, abu cheki. Hatujalipa rent jo. Hatujalipa rent? Lakini kona idea. Lakini kona idea kwa wote wenye sisi tunalent. Sisi. Wenye tunalent. Nikona idea. Hatujalipa kija. Usikii nikona idea bro. Gani ya? Sinabia rando natuwe nyumba yake kwako. Ndio naweza mwambia atoe kija. Atoe hiyo kija yake kwako. Eh, kija yake kwako. Sio ni idea. Sio ni idea. Unaambia tu landlord atoe nyumba yake kwako kabisa. Yo,